Oh,
Heshima, utukufu, shukrani tunakupa wewe Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi ya jioni mara nyingine tena Bwana. Tunaamini wazi kwamba nafasi hii ni kibali tumepokea kutoka machoni pako Bwana. Hivyo Mfalme mwema na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mara nyingine tena mbele zako Bwana. Tukihitaji neema yako mara nyingine tena Mfalme katika viwanja hivi vya maeneo ya Kaseke, mara nyingine tena Mfalme wetu na Mungu mkuu, uje uwe nasi mahali hapa Bwana. Bila shaka kuwepo kwetu kwenye jioni ya leo ni mapenzi yako makamilifu Bwana, kwa sababu tayari kuna bibi harusi pengine mmoja ambaye ulimuona kibele kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba kwenye jioni ya leo Mfalme wetu na Mungu mkuu ingekuwa ni saa yake yeye kusikia ile sauti ya mwaliko, kusikia ile sauti ya mwaliko, kusikia ile sauti ya mwaliko Bwana katika jioni ya leo. Tuombe Mtakatifu mwema na Bwana wetu Yesu Kristo, ukapata kujitwalia utukufu kwa kipindi chote ambacho wana na binti zako tutaweza kuwa mahali hapa Mfalme. Tunapingana na kila hila za yule mwovu, kwa sababu mahali pote ambapo wana na binti zako wanapokuwa wamekusanyikia pamoja Bwana, ibilisi hupenda kujihudhurisha miongoni mwao. Hivyo Bwana, tunakemea roho zote za yule mwovu ibilisi, roho za kuzimu, roho za anga, katika jina la Yesu Kristo zikapate kutoweka mahali hapa Bwana. Ile nguzo ya moto ambayo wakati wote ilionekana kwa pamoja na William Marvin Branham, mara nyingine tena Mfalme wetu na Mungu mkuu, ikae mahali hapa tena Bwana, ikae mahali hapa tena Bwana. Yote atakayenena kutendeka mahali hapa Bwana, ukasimamie wewe Mfalme, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye mtegemezi wetu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye kila kitu Bwana. Sisi hata hatuwezi Mfalme, hivyo tunajiachia mikononi mwako Bwana na binti zako wote ambao tuko mahali hapa Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu wa takatifu, ukajitwalie utukufu Mfalme, kwa yote atakayoendelea kutendeka mahali hapa Bwana. Tunaomba kwa ajili ya wapendwa wetu wa kijiji hiki cha Kaseke. E Mfalme, ni neema imewajilia, ni neema imewajilia kusikia sauti yako katika jioni ya leo, kusikia sauti ya ujumbe wakati wa jioni Mfalme. Tunaamini ni andalizi lako, pengine kuna watu uliwaona kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu katika kijiji hiki, kwamba katika jioni ya leo wangeweza kusikia kile umewakusudia Bwana. Hivyo Mfalme, tuombe ukazungumze na kila mmoja katika kijiji hiki, awe amekusanyika mahali hapa, awe yuko mbali na eneo hili. Tunaamini sauti hii mahali pote alipo itakwenda kumfikia. Niombe ukazungumze, ukazungumze, ukazungumze na kila nafsi iliyokusudia uzima wa milele uende kunena nawe jioni ya leo, ili kusudi Mfalme wetu na Mungu mkuu, kazi inayofanyika mahali hapa hata isiwe ya bure, na hata hivyo ninajua sio ya bure, ni kusudi lako Bwana, ni kusudi lako Mfalme, kwa sababu kile kinachofanyika chini ya jua wala hakifanyi kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi lako jema. Hivyo Mfalme wetu na Mungu mkuu, na tunatarajia kwamba yote yatakayotendeka mahali hapa wewe utakuwa msimamizi, wewe utakuwa mwendeshaji, wewe utakuwa mnenaji, wewe utakuwa mhubiri, wewe utakuwa mwalimu, wewe utakuwa kila kitu mahali hapa Bwana. Tunajiachilia wote mikononi mwako, tukiamini zaidi ya haya Mfalme wetu na Mungu mkuu, kwayo ni wa pekee utakwenda kujitwalia utukufu Mfalme. Hivyo tunaiweka wakifu ibada hii, ukapate kuisimamia mwenyewe. Tuomba tukiamini, yote ni katika jina jema la mpenzi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, tuomba tukishukuru. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Hallelujah. Amen.